Mimi ni mkaaji wa hapa Meru. Bei ya mafuta tu imeenda juu. Sasa hatujui la kufanya ila tu kung'ang'ana na maisha. Maisha nayo pia imepanda. Sasa tunang'ang'ana tu, Mungu atusaidie tu hapo. Kwa Wakenya sasa tuwezi tukasema ni jambo lolote. Maana sasa inaonekana hatuna la kufanya. Maana sasa kama mahakama iliamurisha ya kwamba izidishwe kidogo, lakini bado inaendelea. Sasa tufanya nini nyingine? Sipokuwa tu Wakenya tumebaki mikononi mwa Mungu tu. Hatuna lingine. Ila Mungu tu atusaidie.